nikwambia ndio ulikuwa mtaa wangu ba. Siku zote kabla nipate pale nimekuja mjini pale kutana na ndio tunafanya biashara zetu hizi. Sio kupika mandazi kwa maana nimetokea pale pale. Mimi huko ndo mtaa wetu huu nakwambia vizuri ba. Kuzuri na kuambia na ndio maana nimeona nikulete utembee kwetu pia. Ndio hadi naona wasichana wawili pale sijiko na sport. Ah we acha. Nakwambia unajua nini? Pale kuna yule ex wangu nakwambia huyu mtoto niko nampenda. Inasa kuja mjini na kuambia mambo ya kwa tofauti. Mgani, mgani jota na kwa zuri na mimi naweza pita na moja pia. Ha, hata kupita na moja vile. Sasa we basi pita na huyu, hebu simamia huku ni kuonyesha. Na sasa huyu ambaye tumelingana naye huyu. Huyu ndo mchumba wangu, huyu ambaye alikuwa ex wangu. Hai, sasa sijui. Time ya action. Najua shida ni kwamba sijui kama aliendelea ama. Shida tu lakini. Basi fanya hivi, wewe utatembea na huyu. Mtu yuko na hapo. Basi utatembea na huyu mwingine sio? Sawa basi. Basi tu surprise. Unajua hajajua kwamba tunakuja. Hata hajajua kwamba nipo hapa mtaani nimeingia ba. Kwani kwa hata kuna maua kaka nchini. Hata mimi kwa nafikiria uchukua maua lakini naona. Can you guess? Ni nani? Ni Jones, eh? Can you guess? Ni Jones. Farid. Sasa wewe mambo gani wewe? Vipi? Utaanzaje kuniambia kwamba Jones hata watu mambo gani wananiita nani? Umekaa miaka ngapi? Sasa sio hivyo haijalishi. Mimi bado nakupenda. Mimi sikupendi, nilibadilisha mawazo. Usiniambie bwana muda mrefu hivyo. Ah, nina mtu mimi Mtamu. Wewe sasa uweze uko unanifanyia hivyo. Ah. Yaani mimi kwenda pale mjini nilienda kwa ajili yako. Nienda kwa mbali. Kwa ajili yako alafu kisa na maana. Ah, si nienda nitafute afu nije tu tukatengeneza familia jamani. Kikubwa. Kikubwa ni nini? Wewe ndio nakupenda, sio kwa sababu. Unipendi. Mwisho kupiga simu ilikuwa lini? Sasa jua yuko ni mimi. Una namba yangu? Namba yako ni mimi. Mimi sikutaki, kuna yule nimesubiri hapa. Sikutaki. Ah. Mimi sikupendi. Aki usinifanyia hivyo. Mimi nimerudi kwa ajili yako tu. Sikupendi. Wajua ilikuwa ni masomo na shughuli zingine ndogo ndogo. Ni mzazi alinipeleka. Sio wajua babangu jinsi alivyo. Mimi si kwa sababu. Kuna yule nimesubiri hapa. Wewe nenda. Usiniambie hivyo. Kwani ina maana kwa mbona mwingine kabisa? Mstari. Mtoto mimi bado nakupenda. Mimi sikupendi. Yaani mimi nikae bila kuona tena. Mambo yangu yatakuwa fresh, nikubalie tu. Kawaida yako. Usiende tu usahau bana. Unajua nini? Sitaki. Wewe nenda. Unajua nini? Mimi pale nishatengeneza mazingira bado. Nimekuja tu nikuchukue tuongee tena tuanze maisha sasa nisikudanganye. Ni kweli. Nikubalie kwanza leo nikupeleke mali tule vizuri. Kidogo nipe mzigo. Mzigo gani? Unajua tu unaona. Nifanye hivyo fanye. Juko mjini ulikuwa na wangapi? Maana mimi hapa nina mtu. Acha kitakatunde tukapima tutapima. Mimi sina mwingine nakwambia. Mimi sitaki. Haki niko nakupenda wewe. Ah. Fanya hivyo. Kingine. Sio mambo ya siku nyingine. Mimi nimekuja kwa ajili yako. Nataka nikuchukue tufanoke mjini. Usiniambie tena mambo ya siku nyingine bwana. Sawa. Nikubali yetu. Sawa, twende wapi? Sasa nataka twende kwangu. Maana nishaandaa vitu vidogo kwa ajili yako. Baadaye kesho utakimbia nyumbani uchukue mavazi yako tu machache tu yale 2-3 tukaondoke mjini. Na tusiende mtu yote. Haya basi. Mimi nakupenda. Hakuna shida kwenda pia. Sawa. Sasa yule ndo mkaka wangu yule ambaye tunakaa naye pale mjini. Ana ninaona pia Shaji nyakulia amechukua chombo cha huku jamani. Mimi ndio ile alikuharibu. Kwani huyo mtoto akakupenda ni? Yaani dakika mbili tu mnapiga ma story zenu hapo naona mnapendana. Kaka mimi kwa sasa hivi namuua sana labda nikuache hii na. Eh, maua ya kwenu nyasi tu jamani. Safi tu lakini kaka. Acha mimi ni wai bana, mzigo nataka niupeleke chumbani bana. Sasa usafiri tuonane basi inshallah lakini nitarudi. Haya basi. Haya.